Ruto must stay. Anaenda wapi? 50 years. Anaenda wapi? 50 years. Wanaenda wapi? Asante sana Mr. Speaker. Umosi ya kababa. 1 hour. Kitu ya kwanza, William Samoei Ruto sio Sakayo kutoka leo. Usiwai ita William Samoei Ruto Sakayo. Sakayo alisuka. The president. So Mr. Speaker, nasikia watu wanasema oh, ati kesho ni nani nani nani. Mukienda tunaenda. Ruto must stay. Sio must go. Hizo vitu mbili tofauti. Must go. So saa hii tuko busy. Majenzi tuko busy. Na mimi nasangaa mnasema ati vijana hawana kazi. Mimi most nimefika niko na 30 years. Na Majenzi ni over 25. Unaenda kazi ya polisi uchukuliwe. Wanaishi kwa polisi kwa mara yao. Unaenda KDF uchukuliwe. So sisi ni hatuna chetu. Lakini Majenzi bado mko na maisha mingi ya kuishi. Endeni mtafute kazi kwa ofisi. So, nasikia sasa hivi wacha kusema tutaenda maandamano. Sema ni sema ni usiseme tutaenda maandamano. Sema nitaenda maandamano. Nita. Wacha kutumia watu wengi. Ujui kama unasema tutaenda maandamano, useme kesho ukienda maandamano upate wewe peke yako. Waenda. Mukienda Ruto must go. Sisi pia tunaenda maandamano, Ruto must stay. Sisi sio wajinga. Niwacha mama wenyu wapo kwa mapiloti. Nyinyi ndio mulipiga kura. Mukasema William Samoei Ruto ni ndugu ya Yesu. Torokere tene. Sasa ndugu ya Yesu ni baya. Kura. Ati sisi tuende maandamano. Sasa hivi kura tene. Piga ngumi. Wanya na ati sasa tuende maandamano. Ati Ruto must go. Sisi sio wajinga bwana. Aendi. So mimi kama moja kababa 1 hour. Naongea bila woga. Ruto miaka 10 upende usipende. So miaka ngovo. So mtoto wa lapo. So hapo naongea. So nasema hivi. Mimi najua. Na tuko na nyinyi. Mimi najua maandamano kesho Kisumu itakuwa kawaida kuu. Peaceful kawaida. Mombasa. Kawaida. Jua kuna kazi Mombasa. Utaambia watu wajua waende maandamano. Faranya. Wanatokea. Siaya. Upiwa ndai akuwapo. Atuendi. Badi. John Badi. Akupole kwa kona. Atuendi. Mujaribu. Atuendi. Mutakuwa nini? Atuendi maandamano. Atuendi. Sio atu siendi. Wacha tukua waoga, tuwini siku mingi. Kesho lazima tuende swimming. Na suwende. Sio tu. So, ati nasikia watu napiga mdomo. Ati, tutaenda State House. Ata. State House. Yani napigilia State House, ni kama kuchukua pesa kwenye kwa duka kununua. State House. Muna peta State House. Na muta meyapishwa. Ruto. Bwana jimu kuna mpojika. State House. Muende State House. Ndio. Wewe unaenda State House. Kwenye ukuiti unaenda State House. Basi wewe unaenda mapema hata una safari yangu iko karibu. Na mimi najua. Kama maandamano. Inakuwa ya ukweli. Eh. Inakuwa ya arena. Ianze saa 12 asubuhi. Tunaona maandamano ya Nairobi. Inaanza saa 6.
Gari inabeba watu, inabeba watu, inabeba watu, inabeba Nairobi. Kama ni maandamano ya ukweli, Gen Z, muanze maandamano kesho saa 12 asubuhi. Mpaka saa 8. Maandamano gari inataka saa 6. Saa 11 maandamano imeisha. Na wako wana kubeba maswiti huko. So, mulienda ba... mulienda maandamano. Siyazi wakavutwa, wakaleta ingine. So, venye munaenda, venye munaendelea kufanya maandamano, kuna watu, kuna watu wengine kwenyu hapo. We, fanyia mtu maandamano na afaidike. For example, wewe unasema Ruto azeke. Ruto, na usiku na sherehe. Kuna mwenye kunyuma yako. Mwenye atapata kazi na wewe ukuje kupiga nduru ya ground hapo. Ati ngoma. Ukweli yenye iko. Ya huyo akipata atanisaidia. Eh, atakusaidia. Si ndio atanitafutia hata yako. So sisi tuko gangari. Na kesho tuko gangari na tuko kwa serikali. Ona ona ona. Ukitaka mandamano kisha. Ukitaka kwa serikali ona bimu sahi. Ndio hiyo. Ona ona tu. Ni bure serikali. Ona tu. Na msio. Ona tu. Ndio ile ile ni ugonjwa. So, amesafi. Sisi tuko gangari na mambo ya kesho. Ati nane, ati munasema? Ati munasema? Mujipange na nane nane yenu. Wengine, wengine. Wanasuacha niongee. Wengine wafaidike. Wewe fanya maandamano mwingine afaidike. Fanya maandamano wengine afaidike. Ona mnaongea kwa ati mimi niende maandamano ati Ruto must go. Nitaenda maandamano Ruto must stay. Anaenda wapi? Mukapiga kura asubuhi. Mukasema si uchawi, ni maombi. Ni maombi. Mukakuwa kwa barabara, mukatuimbia. Hatuo kera tene. Tuo kera tene, tuo kera tene. Tuo rena Ruto. Saini mbaya. Saini mbaya aje. Ile finance ninauma aje. Kila unachoza kwa mlango yao. Kama wewe ni jenzi, kwa mlango yao. Kama wewe ni mtu wa Moranga, Moranga. Kama wewe ni mtu wa Kisumu, Kisumu. Kama wewe ni mtu wa Nairobi, Nairobi. Kama wewe ni mtu wa Mombasa, Mombasa. Wajo. Azalia sanjo. Sisi wajinga, mnakuja kutupima hapa kili. Ya mizo ni mada ingine, ya mizo ni kimalizia. Tumeona hapa Nairobi, kuna ujinga. Kuna watu wanajifanya hao ni wakubwa. Tunawaona. Ati endeni maandamano? Nao waendi. Endeni maandamano? Waendi wa kwa nyumba. Miguna, miguna. Wana control watu. Ati Miguna kwa nyumba yako Miguna. Ako Canada. Ako Canada. Ako muda kwa Canada. Muguna mwende wazimu. Minapaa pereko mabara pingwe kama kili yake ni mzuri. Mabara ya Canada. Atenakuambia. Mabara ya Canada. Mabara ya hiko ye. Mabara ya Canada. Wajina nae ya nakusa. Siku. Wajina kusa. Umosu. So. Sisi wajinga. Enda maandamano at your own. Enda maandamano at your own risk. Karoto kwa hili bunde. Sisi si wajinga bwana. Tumeona mbele. Hatuone nyuma. Tuende mtu maandamano. Mimi mosi wana nitoe kwa nyumba. Ati Ruto must go. Ruto kumpafu siwezi enda. Kwani baba ashindaki? Siwezi. Na mjue hivi. Hao wa Gen Z. Hao wataenda maandamano kesho. Hii naambia free. Hey. Wenye inafanyaka hiyo maandamano inakuwa tamu. Wenye maandamano wenye inafanyaka hiyo maandamano inakuwa strong. Ni watu wazimio. Na tumetoka ndani yenu. Tuone. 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 Yeye uwezi unaenda. So mzee. So mzee nimetoka. So mzee nimetoka. Ronald nime. Mapieri yeye tutarudi Ronald Dolo. Mapieri Ronald Dolo. Mapieri yao tangalo kwende kesho. Ronald Dolo. Imefika wakati hii serikali atuambie tumetoka wapi na tunaenda wapi. Ndolo,
Ati kila mtu anajua dolo. Ndolo. Ndolo ni moja garang. Ati kila mtu anajua dolo ni nani? Kulingana Ruben Ndolo venye umesema. Ati kila mtu anajua kazi yake. Kagara. Choma taa. Ati kila mtu anajua kazi ya Ndolo. Choma taa. Na tumeona venye amesimama na watu. Hapa Nairobi. Mimi sisimami. Sipige kura. Lakini Ndolo akisimama, kura yangu nampea. Kulingana na kazi alikuwa anafanya. Wengine walichaguliwa hapa. Kazi yao ni kuenda kwa bango kula wanawake. Sawa. Hapo hakuna kitu atafanya. So, tumejipanga Nairobi na Ndolo, mupende musipende na tumejipanga. Mtu yuko serikali anafanya kazi. So Ndolo tunakutaka kurudi back. Venye Raila Amolo Odinga alis Ndolo amesema raundi. Hata lena tens. Raundi natumia kili. Sita. Ni mwenye kili. So tumejipanga na Mombasa venye walikuwa wamesema. Mimi sio mtu wa Mombasa. Mimi sio mtu wa Mombasa. Tumejipanga Mombasa. Sio Mombasa mkijipanga. Sisi pia Nairobi tumejifanya nini? Tumejipanga. Tumejipanga na Lulu Hassan. Yo kesho anakula mumba. Lulu Hassan. Lulu Hassan, mimi na kusupport 5%. Juu hujaniita citizen. Ungeniita citizen, ungeipa 100%. Lakini tumeona serikali ya mama ni mzuri kusema serikali ya wanaume. Kama zile nawaambie. Angalia wanga, Gladys wanga na wangaya. Zamzam. Angalia mama Zamzam Mombasa. Kwani kule. Serikali ya wamama. Angalia Machakos. Serikali ya angalia Machakos. Ule mama fanya kazi. Epe gani nafanya kazi. Tuwapinge ndege. So tuko tayari. Tumejipanga. Watu wamoto pia wamesema mjipanga na anaitwa Lulu Hassan. Ati Lulu anaitwa ati Lulu Hassan. Huyo anapanga na bwana wake. So atasa si tabia tena kwa citizen. Atakuwa na hawezi bure atakuwa mbunge tena kwa citizen. Si tunataka Lulu Hassan watu wamoto wamesema. Watu wa Mombasa wamesema. Lulu Hassan watu wa Mombasa wamesema ni vita. Wajitupe. Sio mimi nimesema, mimi Moswana nimesema, ni watu wa Mombasa wamesema Lulu Hassan MP vita. Wade. Amesema kutayari kudili na mama. Lakini Nairobi tunataka wanaume. Ndolo. Asanteni sana.